kumbuka ile sakata lililotokea hapa. Yeah. La yule ex wangu alikuwa amenilia. Yeah, yule alipiga magoti. Jana na ex wangu kafumba. Ndote nilikuwa nasema nataka mwanaume wa kumfunika, yani paka mwenye akijiona aone. Kwa kweli mwanaume ana yani ni mkaka smart nzuri paka anaboa. Okay. Yeah. Hebu sema hivi, nimekutana na ex wangu kafumba mbwa yule.